Mzima? Mzima. Kama kaa? Naona leo upo na baba Amina leo. Kweli kabisa baba Amina? Unampenda sana? Bwana baba Amina anakuaje? Shwari. Mnyama ni mwingi? Mnyama ni mwingi. Bwana baba Amina anajisikia kuwa pamoja na mama Amina. Nafurahi sana. Sana. Hebu niambie, hivi ni kweli kabisa mama Amina ana watoto wawili mmezaa naye? Ndio. Kweli? Yeah. Kweli kabisa? Kweli kabisa. Okay, mama Amina. Hebu niambie kwa Pacheko mmefikaje? Ilivyo kwa mama Amina, msanii chipukizi wa Singeli ambaye saizi ana trendi kweli, licha ya upungufu aliokuwa nao, licha ya ulemavu aliokuwa nao, lakini bado amekuwa ni faraja, lakini pia chanzo cha furaha kwa wengine. Leo nataka nikupitishe katika historia yake ya maisha, tumfahamu zaidi ni nani, ametokea wapi, imekuwaje mpaka sasa yuko hapa na saizi ni kipenzi cha watu. Ukipita huko TikTok, lakini pia Facebook, status, WhatsApp, kila sehemu unaona jinsi ambavyo clip mbalimbali zina trendi. Watu wanafanya challenge ya huyu mama Amina. Mama Amina ni jina maarufu sana, lakini majina yake anaitwa Emmy. Ni binti mwenye umri wa miaka 20, anaishi huko Kigamboni, Kijimbweni jijini Dar es Salaam. Ni msanii chipukizi wa muziki wa Singeli ambaye maisha yake yamekuwa na changamoto nyingi tangu alivyozaliwa, lakini kwa hivi sasa anaanza kupata mwanga mpya kupitia kipaji chake cha muziki. Ni ngumu kuelewa na ni ngumu kuamini kwamba mtu ambaye ana matatizo ya kuongea anaweza kuimba. Hapa ndipo ambapo tunapata ladha kamili ya neno muziki. Muziki si lugha, muziki si maneno, bali ni melody nzuri ambayo inamfanya mtu kusikiliza kitu ambacho kinamvutia. Emmy alizaliwa mwaka 2005. Tangu akiwa mdogo kabisa alizaliwa akiwa na ulemavu ambao ulimletea tabia ya kutokupenda kukaa nyumbani. Mara nyingi alikuwa akitoka nyumbani, ilikuwa ni ngumu sana kumpata. Wazazi wake walikuwa wakimtafuta kwa muda mrefu sana. Yaani akitoka kwenda kucheza basi harudi tena nyumbani. Wazazi wake watamtafuta hadi vituo vya polisi, wataenda kumtangaza msikitini, kwa majirani na sehemu mbalimbali. Ilikuwa ni desturi yake hiyo. Tabia hiyo ilimfanya awe karibu zaidi na shangazi yake kuliko wazazi wake, kwa sababu wazazi walifikia hatua ya kukata tamaa na kumwacha alelewe na shangazi yake. Emmy pia alikuwa na changamoto za kutokuzungumza vizuri, jambo lilomfanya akose nafasi ya kufuatilia masomo kama watoto wengine. Japokuwa aliwahi kupelekwa shule ya watoto wenye mahitaji maalum, bado hakupenda kabisa kukaa darasani licha yeye kupenda kusoma. Mara kwa mara alikuwa anatoroka, na hata alipokuwa darasani hakuwa mtulivu. Hatimaye akajua wazi kwamba shule haikuwa kitu chake, badala yake alitamani kuimba na kujielezea zaidi na kujiendeleza kupitia muziki. Kwa muda mrefu Emmy hakuwahi kutulia nyumbani. Wakati mwingine aliweza kutoweka kwa mwezi mzima bila kuonekana. Yaani Emmy akiondoka basi uhesabu kabisa kwamba hataonekana nyumbani hadi mwezi upite, lakini haijawahi kupita miezi 2 bila kuonekana. Hali ambayo inawatia hofu na wasiwasi mkubwa wazazi wake, hususan mama yake mzazi aliyekuwa akimtafuta mara kwa mara, lakini pia hata baba yake na ndugu wengine. Changamoto nyingine ambayo ilishawahi kumpata Emmy ni pale ambapo alipokuwa akienda kucheza na wenzie. Basi kuna siku alipata matatizo, alipigwa na mwenzie na kumsababishia jeraha la kichwa ambalo lilipelekea hadi kushonwa sehemu alipochanika, jambo ambalo lilizidi kumwathiri zaidi kisaikolojia. Aidha, licha ya changamoto hizi, Emmy ana familia kubwa yenye upendo. Yeye mwenyewe anadai kwamba ni mama watoto wawili, yaani ana mtoto ambaye anaitwa Amina pamoja na Neema, na anadai kabisa kwamba ameolewa, yaani ana mume anayejulikana kwa jina la Juma. Najua utashtuka sana kwamba inawezekanaje binti wa miaka 20